TI. Kwa majina naitwa Hezekiah Jona Kimani wa Kimani. Currently mimi ndio chairman wa Kunguni Association of Africa. Watu wengi wanajiuliza Kunguni ni nini? Kunguni ni kunguni, hata ukiangalia hivi utaona kunguni kweli ni kunguni. Kuna watu wameuliza kazi baribari ya kunguni ni kama gani? Kwa mfano, umekuwa pale kwa nyumba alafu kuna tenant anakataa kulipa nyumba yako. Sisi tunakuletea kunguni, inaitwa kunguni fukuza. Hii kunguni inafanya kazi gani? Kunguni itaingia kwa nyumba alafu ifanye tenant kama atachagua ni kulipa ama atapambana na kunguni zetu. Tuko na aina mingi pia, kama wewe ni kijana umeleta msichana siku mbili tatu alafu ameanza kukwamilia, kuna kunguni inaitwa kunguni toa. Hii kunguni toa inafanyika nini? Tunaiweka kwa viti, tunaiweka kwa vitambaa. Huu msichana akienda kukaa naona soap opera anaanza kujikuna. Ni yale hadi atakoncentrate ama ni kujikuna. Tunaona ni kunguni, kazi yetu ya kunguni. Alafu kuna matumizi mingi mengi mengi ya kunguni. Kwa mfano umetamani kitu ya mtu, umeona sweta inakaa mzuri na unataka hiyo sweta, tunakupea kunguni mavazi. Hii kunguni inafanya nini? Inaenda inajificha pale kwa kola. Alafu paha. Oh, hata tunakumbushwa na mwenzangu hapa. Kuna kunguni inaitwa kunguni ya mavazi, unaweka kwa kola. Hii kunguni inafanya kazi gani? Hii kunguni wakati mtu ameenda kupanda gari hivi, kunguni inatoka kwa kola. Watu wanakibia kutoka kwa basi. Alafu utarudishiwa nguo yako. Kwa hivyo tuko na matumizi mengi ya kunguni. Na kwa mfano kwa mkwaro naulizia tuko wapi? Ofisi zetu si lazima ututafute. Kunguni ni kitu tunaweza kupatia. Mayai inaweza inajiagua baada ya kitu siku mbili. Inayagua mayai kama 300, 400. Kwa mfano tukikupatia kwa proti ya watu 300 kunguni 400. Hizo ni kunguni mingi tu. Kuna kunguni 100 yenye imebaki mtumiage kwa hizo wiki zinakuja. Kwa mfano sasa tuko na vitu mingi naweza ongelea kuhusu kunguni, lakini niko hapa na kunguni chairman wa branch ya Garissa Northeastern yote. Niko na chairman mwingine hapa wa Machakos, amekava rest western na huko na eastern kidogo. Kwa hivyo watafafanua kwa uzaidi kunguni imefanya nini kwa area yao na hao wamefanya kunguni imefanya nini kwa area yake. Alafu tutaweka pale ma testimony kama kuna mama alisema kuweza kunguni asiende na kwa. Mimi kwa majina najulikana kama Sablo. Na niko kwenye chama cha kunguni of Africa Association. Mimi kama member ya hii group nafanya na supply nini kunguni upande ya huko western Machakos, napeleka mahali pengi yani. Mimi hii kunguni kuna vile naona inanisaidia, lakini kidogo serikali wanaona kunyonga. Na wanatunyonga mahali fulani yani vile ku transport kunguni. Kama jana nimetransport kunguni mkubwa nikizipeleka Western. Kwa yaye kunguni zimetoboka kupepo kwa zile kunguni baita. Zimenikula kwa kali. Zimenikula nikitembea, zimenikula kula mpaka sahii nasikia ni kama kuna vile zinaniwaja bwana. Sasa nikuwaja mkubwa. So serikali tuangalie iwe mkuziwe. Itapeleka kitu kingine. Ndio naangalia sasa serikali tuangalie hapo mahali ya kunguni. Mimi tuna transport. Alafu nilikuwa nasema kama wewe ni mtu unamaliza shule wa form 4 uko na unataka kujoin kunguni, kunguni of Africa Association. Association asante sana. Zote ni kunguni. Association of Africa. Unaweza wasiliana nasi, lakini kuna registration fee obvious. Ni hayo tu machache makubwa sana kwa kunipa hii nafasi. Nasalimia watu. Sawa, na ya pamoja tujenge kunguni. Umesikia, huyo ni chairman wa Machakos na masaibu yake. Alisema jana alikuwa amebeba kunguni fighter. Kidogo hizi kunguni unaweza zipata aje? Namba ya paybill ni 7711-2211-2133-7789. Hata mimi ingine sijui kwa maana ni kunguni. Alafu wale wanajiuliza pia namba ya M-Pesa ni kama gani? Namba ya M-Pesa ni 0799113344. Hizo zingine unaweza zijazia juu, si pia ni kunguni. Kunguni kumbuka ni Kunguni Association of Africa. Tunasema slogan yetu ni rahisi, tawakundawacha na msemo unaosema wa mlambes wa mnyonyeza, kwa maana ni kunguni.